na kutoka kwa marafiki wote wako huko Bungoma. Ya pili, mimi nimekuja hapa na nimesikiza vile watu wameongea. Na nimeona hii Kakamega iko siasa kali sana. Hii siasa ya Kalwale na barasa hii, ara sitaki kuingia hapo. Waacha wanaume wagombane. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuambia baba nimekuwa na yeye. Baba, you are very special. Niliona mheshimiwa wa Lurambi akisema alibomolewa na wewe ukampigia simu ukaongea naye. I also want to thank you baba. Wewe vile walinibomolea na familia yangu huko Bungoma, wewe ulinipigia simu na mheshimiwa Oparanya mukanipigia pole, and that was very very special, and I want to say thank you. Ya mwisho baba, you are in a very difficult position. Naungana na mbunge wa Saboti. The position that you are in ni ngumu sana. We wish you all the best. Use your wisdom kuangalia vile watu wanataka, but at the same time you must take the country forward. Mimi nimepigiwa simu mheshimiwa rais. Nilipigiwa simu na mheshimiwa rais alikuwa ameongea na Wycliffe Ambesa Oparanya, akanipatia shilingi milioni moja na nimeletea mheshimiwa Wycliffe Ambesa Oparanya. Asanteni sana na Mungu awabariki. Haya haya. Ningependa sasa kupanda ngazi.